Hakuna shida. Yuko Shumari Salum Kapombe pamoja na Saido Tiba Zonkeza, lakini ameachiwa jukumu lile. Saido Tiba Zonkeza kuta watu wawili wa Ahly kiongozwa na Mohamed Magdi Afsha. Bia tuendeleeni tu kucheza mpira. Hakuna jinsi. Saido Tiba Zonkeza yuko nyuma mpira, takwenda kufanya kitu cha namna gani? Ama inaweza ikawa ni faida kwa pande wa Wekundu Msimbazi Simba. Mwamuzi anaambia tulieni bana Runyasi. Inakuaje? Wanaambia haiwi kitu. Moja mbili tatu, Saido Tiba Zonkeza anaingiza majala, ondosha mpira katika tari. Chena chena goku na kotosi na iwai tena. Show me the way Kapombe, Baba Esther. Bari mifika tena kwa Kekletas, chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka, jeni kusogeda pida. Chama na Boli, atafanya nini? Anaikata mari, na kama tamlinda mlango Mwamideri Shanawi. Uretwa Hondana, nimekupata besa na jemani mbeni. Niponye jemani ugunjo wangu, anasema pore sana. Reda Aslim, tupi na njelea na Aslim. Kuni chase ya wazi, kocha Marcelo Kola, piga makofi mno. Wanda kabisa kwamba kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri. Sema kazi ni nzuri kweli kweli. Unaitwa Salunga, nimekupata pia, nasema kila mmoja bebe msalaba wake. Adija Omar anasema Tadeo vipi, mbona unashangaa? Mambo yako kwa magumu. Ala anasema mimi ni mwana Yanga, anasema naitakia Simba ushindi kutoka USA. Teddy pia nimeweza kupata ujumbe wako, anasema warabu wenzangu. Kapombe chenda chenda ku Nairo Kinonga baka barani. Katamari Chimalon Fondo. Fondo Malon anamisho pade tena kuzimwe Junior Mohamed Huseni. Jereko chenda chenda kuna Fabrice Ngoma. Chimalon Fondo. Malon. Shemalon. Chenda chenda kuna Sadio Kanuti Putin. Bodi mefika tena. Hedo Kinonga baka barane. Chenda chenda kuna Chimalon Fondo. Anayamisho pade tena kuna misho Bodi. Mbia tucheze Sadio Kanuti. Saido Tiba Zonkeza. Onyesha bora mkubwa sana katika eneo la kiungo. Wenyewe wanakuambia kwamba mwamuzi maliza mpira, negiza cross tena. Hakuna mtu anakimbilia tena, dosha katika tari. Nabil Koka. Simba ameamka sasa kwenye kipindi cha pili, tafuta goli la kusawazisha. Show me the way Kapombe, negiza cross, dosha katika tari. Bodi imefika tena kwa Nabil Koka. Katikati ni Mbakaraba Mahmudu. Anapoteza mpira Ngoma. Chena kuna Kibu Dennis Chama. Bari mifika tena kusadi Okaduti Putin anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona na ipigwe follow kwenye katika lango la Al Ahly. Nama kwenye kweli Ahmed Nabil Koka. Anaitwa Ahmed Nabil Koka. Ambiwa cheza pira bwana. Tuaibu anasema kaka, anasema unatisha sana. Weka hai buda sawa. Haya bwana sawa, baadaye mwishoni mwishoni sasa hiyo tafanya hivyo. Yuko nyuma mpira Kletas Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka. Kletas Chota Chama anaingiza krosi, ndosha katika tari. Ahly ni warefu kweli kwenye eneo lao la ulinzi. Zimbo Junior Mohamed Huseni. Chena chena kuna Saido Tiba Zonkeza anaingiza majalo, goku na kutosi tena. Haya Chama anaingiza pima chena. Goal! Dennis Prosper Rastaman anaunyanyua uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Mashabiki ambao wamefulika kwelikweli walikuwa na tamani ushindi na kuweza kupata furaha ya kutosha. Anaunyanyua uwanja Mkapa Stadium, kazi nzuri. Tazama hiyo, Saido aliingiza krosi, Baleka kagonga kule kotosi, Chama kairudisha na Kibu Mkandaji aliluka kama samaki hivi na kwenda kuweka mpira kwenye kamba. Simba wana level scoreboard.